Mwambie mwenzako kama ni uganga tulikuwa waganga kabla tujaokoka. Tell your neighbor if it is witchcraft you were before you were born again. Muulize mwenzako wewe ni msherati. Ask your neighbor you immoral. Mwambie umejisajili juzi tulikuanga huko. Tell him you just joined recently we were there. Mwangalia mwenzako mwambie unafanya ukahaba. Look at your neighbor and tell him you're doing prostitution. Wewe ni kurutu wa juzi tulikuanga. You are just a recent recruit. We were there before. Hallelujah! Hallelujah! Tukai, tukai, tukai. Be seated, please. Mwangalia mwenzako mwambie usitudharau tunavaa skati. Look at your neighbor and tell him don't despise us. Na sisi ni wanawake. That we wear jacket and we are. Mwambie hatukuwa tunavaa longi, tulikuwa tunavaa vinyasa. We are not wearing trousers, we are wearing shorts. Yesu ni nani? Jesus is who? Ametutengeneza Yesu. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu. Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu. Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Tulikuwa makaba kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulivuta bangi kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tuliroga watu kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulikuwa washerati kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Ametoa mbali Yesu. Yesu ni Bwana. Ametubadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu. Yesu ni Bwana. Tigalaga. Somebody give us a better hand clap offering. Naomba ukae. I beseech you to get seated. Tukae. Get seated. Ninyi wachezaji ongeeni na drummer analala. You players talk to the drummer, he's asleep. Ongeeni na huyo mcheza ngoma analala. Talk to the drum player, he's asleep. Listen to me. Nisikize. Usituone tumevaa dera. Don't see us wearing this way. Usiwe na madharau. Don't despise us. Tulikuwa tunavaa vibaya kule. We used to dress badly. Usituone tunalia kwa maombi ukafikiria sisi ni washamba. Don't see us crying during prayers and think that we are primitive. Tulikula maepi kukuliko wewe. We did a lot than you. Ni Mungu wa baba yetu ndiye ametuita. It's God of our father that is calling us. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Hii December kwanza nitawaita hapa ni waroge kwanza ndio muende mroge wale wengine. December I will call for you here. I bewitch you first before you go and bewitch people at home. Na December haitakuwa ndani ya kanisa. Itakuwa open new life, open ground, new life. And December will not happen in the church, will be open new life ground. Mwangalie mwenzako mwambie tulikuwa tunapaka mdomo, hii yako ni ya juzi, yetu ilikuwa red yenyewe, red yenyewe. Look at your neighbor and tell her we used to paint our lips. This of yours is just of recently. We put it red, in red really. Ungefikiria ni rangi ya kupaka kwa magari. You could think it is car paint. Nikikubusu inakaa hapo siku mbili ukipigana na mke wako. Shout hallelujah! If I kiss you, it meant there for 2 days fighting with your wife. Ametutengeneza, ametutoa mbali Yesu. Yesu ni Bwana. Tulikuwa washerati kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulikuwa vibaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulivaa vibaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulijirembesha sana kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Ametubadilisha.
kumfundisha Yesu. Yesu ni Bwana. Tulikuwa makaba kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulitembea usiku kama wachawi. Yesu ni Bwana. Tulizaliwa vibaya na wachawi. Yesu ni Bwana. Ametubadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Vigelege. Sukuma mtu mwambie usinione mshamba. Push up and tell him, don't think as a primitive person. Mwangalie mwambie hii nywele yako ni ya juzi. Tulikuwa tunasonga sisi. Look at her, tell her this your hair just of recently. We used it to weave our hair. Hii siku mbili imebadilisha harufu. Tulikuwa tunasonga sisi. These of 2 days the smell have changed. We used to make our hairstyles. Kuna analog hapa. Is there analog person here? Analog. Analog person. Analog. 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 Mwambie hata wachawi wanaowasumbua wako na simu, ni makurutu. Sisi tulirogwa na wachawi wenyewe, wanatembea na kuku ambaye hana kichwa. Tell him, even the witches that are bewitching you have the phone. They are just recruit for us. We are bewitched, the witches that were walking with the chickens without heads. Kama kuna mtu ako karibu na wewe na anakaa analog analog, msalimie kwa niaba yangu. If there is somebody near you and it seems to be analog, greet him or her on my behalf. Mwambie hii sura imeona mengi. Tell him this face I've seen a lot. Unaenda shule na kinyasa kimoja bila shati, na umeenda university na ukamale analog analog. Mwambie mwenzako tumetoka mbali bana. You go to school with the one short without shirt and you go to university analog. Tell your neighbor we have come from far.